Maintain. Tradition ya kublow candles kwa birthday miko around for a while. Wase wengi wajui hii, but the oldest practice yenye nenda kufana the modern day birthday ilikuwa recorded in ancient Greece. The Greeks walikuwa na tradition ya kube cake ikuwa adorned na candles in honor of the goddess of the moon, Artemis. Walikuwa na believe that candles ina represent the moon, na kublow candles ilikuwa kama kutuma prayer ama wish to the gods. Vile smoke ilikuwa ina rise kutoka kwa candles, wali believe prayers zimebebo hadi heaven. But kuna wase wana believe different. Other people who believe that tradition of birthday cake iko na candles imekuwa borrowed from the German tradition of Kinderfest. His celebration ya watoi ilianza in the 18th century. Izo ma days, walikuwa na bake cake iko na candle moja for every year mtoto amekuwa alive, na moja extra ndio kuonyesha ati wako na hope ya kuishi one more year. Mtoi mwenye birthday alikuwa na make a wish, and then ana blow out candles akiwa na hope that iyo wish ita come true. Over time, hizi traditions zimekuwa passed down to us, na birthdays zimeendelea kuwa a day of celebration, symbolizing the transition of time, the making of wishes, and the joy of marking another year of life.